Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikukaribishe tuendelee na somo letu ambalo tulilianza wiki iliyoisha, linalosema ondoa vizuizi vinavyozuilia usipate kufanikiwa katika eneo la mafanikio yako alilokupa Bwana. Ondoa vizuizi vinavyozuilia usipate kufanikiwa katika eneo la mafanikio yako alilokupa Bwana. Siku ya leo tunamshukuru Mungu kwa maana ametupa tena neema ya kuweza kuendelea na hili somo. Naomba usikilize ndugu yangu. Tulijifunza siku ya kwanza, je, wana wa Mungu au watoto wa Mungu, Mungu anaruhusu popote pale waishi wao kama wanavyotaka. Yaani kama wanavyohisi wao, hao watoto wa Mungu, kama wanavyotamani wao, wapate kuishi katika nchi yoyote, katika mkoa wote, ama mtaa wote, ama wilaya yoyote, ama kijiji chochote, waishi tu kama wanavyotaka wao. Tulijifunza kwamba si hivyo. Mungu hutaka watoto wake au wana wake waishi pale ambapo yeye mwenyewe amekusudia tangu ya misingi ya ulimwengu kuumbwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilikupa mfano ambao ndo unabeba somo letu, yani mfano wa neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 2, juu ya Musa na wana wa Israeli wakati wanaenda Kanaani wakitoka Misri. Wakati ule wakiwa wamezunguka jangwani, Mungu wakawa wamezunguka ile milima, akawaambia wageuke waende njia ielekeayo Sham, katika bahari ya Sham. Wakawa wanaenda, wakati wanaenda Mungu akawa anawaambia kwamba kuna nchi ambazo wanapaswa wazipite, lakini nchi zile hawakupaswa kupigana nao wale watu waliokuwa wanaishi katika zile nchi, wala kugombana nao, kwa sababu aliwaambia Mungu sababu kubwa, nchi zile sikuwapa mmiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa na nchi kama 3 ambazo Musa aliambiwa wasipigane na wale watu wa nchi hizo: nchi ya Wamoabi, nchi ya Waamoni, nchi ya Seiri. Waliambiwa wapite katika zile nchi mpaka kule ambako Mungu amekusudia wafike. Alianza kuambia waanze kupigana na nchi ambayo Mungu alikuwa anataka waimiliki, ni nchi ile ya ng'ambo ya Yordani ya pili. Walipoenda ng'ambo ya Yordani ya pili, Mungu alianza kuambia sasa wainuke kupigana na yule mfalme aliyekuwa akimiliki katika lile eneo, aliyekuwa anatawala, aliyekuwa ndo anaishi katika lile eneo na watu wale. Bwana asifiwe. Mfalme wa Heshboni, mfalme Sihoni, ndo Musa akaambiwa apigane naye, kwa sababu alimwambia nchi ile inukeni mkaimiliki na kuitawala, lakini mkapigane katika mapigano. Kwa tukaona kwamba Mungu haruhusu watu wake waishi katika maeneo yoyote tu yale wanayoyataka. Kuna maeneo mengine Mungu ameyachagua kwa ajili ya wengine, kuna maeneo mengine ameyachagua kwa ajili ya wengine. Hivyo hivyo kwetu sisi watoto wake ambao ni watoto wa Mungu sisi katika Kristo Yesu, na sisi pia Mungu hataki tuishi popote tu tunavyotaka sisi wenyewe. Anataka kuna maeneo aliyotuandalia. Lakini pia tulikuja kuona mfano mwingine katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 12. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 tunamuona ndugu yetu ama baba yetu wa imani Ibrahimu anaambiwa atoke katika ile nchi. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake tunaona huu mfano, anaambiwa Ibrahim, anaambiwa toke yeye na jamaa zake na watoto wake, aondoke aende katika nchi ambayo Mungu amemwandalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli Ibrahim akainuka akaondoka katika nchi ile ambayo Mungu tayari kwa ameiandaa. Kwa tunaona kwamba wana wa Mungu si kila mahali wanapaswa waishi, si kila mahali wanapaswa wakae na waweze kumiliki pale na kustawi na kufanikiwa, bali kuna maeneo ambayo Mungu ameyachagua maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia, wana wa Mungu si kila mahali wanapaswa kuishi na kumiliki na kustawi na kufanikiwa. Yani si kila nchi wewe unayotaka uishi, si kila nchi wewe unayotaka uende, si kila nchi wewe unayotaka ukakae ufanye biashara, ufanye nini, miladi, si kila mkoa unaohitaji wewe kuendea na kukaa na kumiliki pale, si kila wilaya ama mtaa ama kijiji unachohitaji wewe uende kuishi,
Mungu anataka na yeye kama unavyotaka wewe, bali kuna eneo sahihi ambalo Mungu amekuandalia tangu ya misingi ya ulimwengu kuumbwa, na kabla wewe hujatungishwa mimba na mama yako. Kuna eneo sahihi ambalo Bwana amekuandalia, hilo eneo ukaishi, ukakae, umiliki, ustawi na kufanikiwa, sawa sawa na neno hilo la Mwanzo sura ya 12 Mwanzo mstari ule wa kwanza. Ibrahimu anaambiwa na Bwana atoke katika nchi yake na jamaa zake, aende pamoja na nyumba yake, aende katika nchi ile ambayo Mungu amemwandalia. Anamwambia katika ile nchi atambarikia, lakini atalikuza jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza utaona. Lakini soma Kumbukumbu la Torati sura ya 2 ambayo ndo inabeba somo letu hili, ambalo linasema ondoa vizuizi vinavyozuilia usipate kufanikiwa katika eneo la mafanikio yako alilokupa Bwana. Tulijifunza kwamba nitapataje kujua kwamba hili eneo ndilo ambalo Bwana amenipa? Yaani eneo hili amenipa Bwana, nikae hapo, nimiliki, nistawi, nifanikiwe. Nitapataje kujua kwamba Mungu ndiye aliyenipa hilo eneo? Lakini nitapataje kujua kwamba hili sio eneo ambalo Mungu amenipa mimi nikae hapo na nyumba yangu na jamaa zangu alafu nipate kufanikiwa? Tulijifunza, tulipata kuelewa pale mwanzoni, tumeanza hili somo. Lakini tulijifunza ya kwamba jambo la tatu tulijifunza ya kwamba eneo ambalo Bwana amekupa umiliki na kutawala na kufanikiwa, hilo eneo huwa lina vita kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa lina vita kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndo tukaanza kuziona zile vita, lakini tukasema maana yake kwamba vita hizi ndo tunasema kwamba ni vizuizi vinavyozuilia wewe usipate kufanikiwa. Eneo ambalo Bwana amekupa lina vizuizi ambavyo vinazuilia wewe usipate kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuombe tuweze kuendelea. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninakutukuza kwa wema wako na fadhili zako. Muda huu ninaomba neema yako. Roho wa Bwana niongoze sasa na mapenzi yako. Roho wa Bwana husika juu ya ndugu anayesikia ujumbe huu, ukamsaidia apate kuelewa na kufanyia kazi sasa na mapenzi yako, katika jina la Yesu aliye Bwana mwokozi wa maisha yetu. Amen. Haleluya. Sasa tulijifunza kizuizi cha kwanza ambacho unakutana nacho katika eneo ambalo Bwana amekupa ulimiliki na kulitawala na kufanikiwa. Kizuizi cha kwanza tulisema ni mfalme wa anga wa hilo eneo. Yaani mahali ambapo Bwana amekupa umiliki, kwenye nchi, kwenye mkoa, kwenye wilaya, ama kwenye kata, ama kwenye kijiji fulani ambacho Mungu amekichagua uishi pale, mfalme wa anga wa hilo eneo huwa ndo kipingamizi cha kwanza cha kuzuilia wewe usipate kufanikiwa maishani mwako. Haleluya. Tulijifunza na tukapata kuelewa kwa neno la Mungu. Leo tunaenda kizuizi cha pili ambacho kinazuilia wewe usipate kufanikiwa katika eneo lile ambalo Bwana amekupa. Kizuizi cha pili kinachozuilia wewe usipate kufanikiwa katika eneo ambalo Bwana amekupa ni hiki. Ni maeneo ambayo wanaabudia wenyeji miungu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia. Kizuizi cha pili kinachozuilia wewe usipate kufanikiwa katika eneo hilo ambalo Bwana amekupa ukae, umiliki na kustawi na kufanikiwa wewe na jamaa yako, na Mungu kuachilia baraka zake kwako na kulikuza jina lako. Kizuizi cha pili ni hiki. Ni maeneo ama ni eneo ambalo mahali hapo unapoishi kuna mahali ambapo kuna eneo wanaabudia miungu yao hao wenyeji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna madhabahu yao hao wenyeji katika hilo eneo. Maanake kama kuna madhabahu ya wenyeji katika hilo eneo unaloishi ambalo Bwana amekupa umiliki na kutawala na kufanikiwa, kama kuna kilinge ambacho kinakusanya wachawi wa kila aina wa kila mahali, wanakaa katika hicho kilinge na kujadili watu wa eneo lile wakaeje, waishije, waweje. Kilinge hicho, madhabahu hiyo, kilinge hicho, madhabahu hiyo ambayo iko hapo ndio inazuilia wewe usipate kufanikiwa katika eneo hilo, kwa kila unachofanya, kwa kila unachogusa kwa mkono wako, kwa kila unachoanzisha, kwa kila ambacho unawaza kutenda, ndicho kinazuilia
hicho kizuizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yani ndio kitu kinachofanya wewe usiweze kwenda mbele. Yani kilinge, madhabahu ya wenyeji, mahali wanapoabudia miungu yao hao wenyeji, ndio inasababisha wewe usipate kufanikiwa. Haleluya. Kwa nini? Unajiuliza anasema nini huyu? Kwa nini? Nataka nikwambie, eneo lolote ama nchi yoyote ama mkoa wowote ama wilaya yoyote ama kata yoyote, kijiji chochote, kitongoji chochote, mahali unapoishi, ikiwa mahali hapo kuna kilinge, kuna madhabahu ya wenyeji wanakusanyika hapo kufanya nini? Kuamua vikao vyao kwa ajili ya kuelekeza kijiji hicho ama kata hiyo, wilaya hiyo, mkoa huo, nchi hiyo, watu wake waweje. Ikiwa kuna hiyo madhabahu haijaangushwa, ikiwa kuna hicho kilinge hakijaangushwa, hakijaharibiwa, wewe hauwezi ukafanikiwa kwenye lile unalotaka kufanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii. Kwa sababu kilinge hiko kinaachilia nguvu za kuataki wale wote ambao Mungu amekusudia wapate kufanikiwa katika ile eneo. Kwa nini? Kwa sababu hii. Watakapofanikiwa wale ambao Mungu amekusudia, wana wake watakapofanikiwa, Mungu aliye hai atatukuzwa, Mungu aliye hai atainuliwa. Wale watu ambao hawajafanikiwa watawaendea wale watu kuwauliza mmefanya nini. Watawaendea wale watu kuwaomba wawashauri. Watawaambia, na wale watakapowashauri watawaambia ni Mungu aliye hai ametenda haya, ni Mungu aliye hai anayenifanikisha haya. Kwa hiyo wale watu wataokoka walile eneo, watamgeukia Mungu aliye hai, watakaa katika mapenzi ya Mungu, wataachana na mambo ya dhambi. Na kwa sababu hiyo shetani anachofanya, kilinge hicho au madhabahu hiyo, mahali wanapokusanyika kuabudia, huwa inaachilia nguvu za kuataki wote ambao Mungu amekusudia wapate kufanikiwa katika hilo eneo. Inaachiliwa nguvu ya kipepo, yani yanatumwa mapepo katika hilo eneo kukamata hao watu ambao Mungu amepanga wabarikiwe wakiwa katika hilo eneo, wafanikiwe wakiwa katika hilo eneo, wastawi wakiwa katika hilo eneo. Nguvu hiyo inaachiliwa, inaenda kwa watu ambao Mungu amekusudia kufanikiwa, inaenda kuzima nyota zao, inaenda kuharibu wokovu wao, inaenda kuharibu kile wanachoanzisha, inaenda kuharibu kila kazi zao. Hiyo nguvu inaruhusu malazi juu yao, inaruhusu magonjwa, inaruhusu balaa, inaruhusu mikosi. Nguvu hiyo inaruhusu nini? Inaruhusu kunyonya. Hiyo nguvu inanyonya nguvu za Mungu ndani ya hao watu, ili wasiweze kukaa kwenye mapenzi ya Mungu, wasiweze kuishi katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuambie kitu, labda nikupe mfano huu. Mtu anatoka mahali fulani, anatoka wilaya fulani ama nchi fulani, alikuwa ameokoka, anaenda nchi fulani ama anaenda mkoa fulani. Akiwa ameokoka vizuri kabisa, ananena mpaka na kwa lugha, yuko vizuri, ni mtu mzuri, anakesha kwenye maombi, ni mtu mzuri, ni mhubiri mzuri yamkini. Ama anatoka mahali, ni mtu ambaye ana huduma nzuri na huduma yake iko vizuri, imestawi. Anaenda mahali, mtu huyu anaenda kwenye hilo eneo, unashtukia unaambiwa huyo mtu alishaga abadilika, huyo mtu alishaga ageuka, huyo mtu alishaga kuwa mpagani, hampendi tena Yesu, alishaga aacha wokovu. Kwa nini ameacha wokovu? Nataka nikwambie, si yeye, alikutana na kilinge mahali pale, alikutana na madhabahu mahali pale. Ile madhabahu ilikuwa inaruhusu nguvu, zile nguvu zilinyonya nguvu iliyomo ndani mwake, na kutokana na kwamba ilikuwa inanyonywa ile nguvu, halafu huyu mtu anainuliwa balaa, anainuliwa matatizo, anainuliwa magonjwa, anainuliwa shida mbalimbali, anainuliwa kila mambo yaliyo mabaya na hiyo madhabahu. Basi mtu huyu inafika sehemu anaachana na wokovu, anauacha wokovu. Isiposimama neema ya Mungu, neema ya Mungu isipokuwa kubwa, huyu mtu anaacha wokovu. Unasikia mtu huyu wokovu unakufa. Unasikia sasa, unaambiwa kwamba alishaga acha Yesu. Huyo mtu tayari hata sio mchungaji tena. Unaambiwa yule mtu hayupo tena kanisani, haendaki tena kanisani. Unaambiwa yule mtu alienda na biashara nzuri katika lile eneo, ilishaga kufa. Unaambiwa alikuwa na kazi nzuri, alishaga afukuzwa ile kazi. Kwa nini hakufukuzwa akiwa kule? Mbona ameingia pale akafukuzwa? Sikiliza mwana wa Mungu, nisikilize. Mahali hapo ulipoenda ukafukuzwa, yamkini hata naongea na wewe unasikia hapa, imekutokea wewe mwenyewe. Ulienda mahali, eneo fulani, ukaenda na Mungu alikuwa amekufunulia kabisa lile eneo, ukaenda lile eneo, yamkini mtumishi wa Mungu, yamkini kabisa ulikuwa unamtumikia Bwana, lakini
mpaka leo tunavyoongea sio mtumishi wa Mungu tena. Wokovu ulishaka kufa ndani mwako, haupo tena. Sio mtumishi tena, ni mlevi. Sio mtumishi tena, ni mzinzi tu wa kawaida. Sio mtumishi tena, ni mwizi, ni tapeli, umekuwa tapeli. Yamkini ulikuwa na biashara, umeenda huna biashara tena, huna kazi, ulishafukuzwa tena. Nataka nikwambie, ulikutana na nguvu ya kimadhabahu. Yani ulikutana na nguvu iliyokuwa inatoka katika mahali ambapo watu wale wa hiyo eneo wanaabudia. Kwa ulikutana hiyo nguvu ikaharibu kila kitu juu ya maisha yako, na leo uko hivyo. Lakini ngoja nikwambie, hujachelewa. Utakapopata ufahamu, hujachelewa. Utakapoutumia ufahamu, hujachelewa. Yani utakapotumia hili neno, Bwana Yesu asiwe sana. Utafanya nini sasa ili uweze kuiharibu hiyo nguvu? Utafanya nini unapotoka kwenye eneo unaenda kwenye eneo ambalo Mungu anakufunulia kwamba hilo eneo ndio eneo ambalo amelipanga upate kufanikiwa, upate kustawi, upate kumiliki, upate kuongezeka? Unapaswa kufanya kitu gani? Unachopaswa kufanya unapotoka mahali kwenda mahali pengine kuishi, na unapanga ukafanya miradi yako pale, ukaanzishe pale miradi yako, ukaanzishe makampuni yako, ukaanzishe biashara zako, ukaanzishe huduma yako. Unapotoka mahali unaenda sehemu nyingine, hata kama umeajiriwa, unatoka mahali unaenda sehemu nyingine, unahamishiwa sehemu nyingine, unapaswa ufanye kitu hiki. Kitu unachopaswa kufanya ukifika lile eneo, unachopaswa kufanya ni kutumia neno la Mungu, kuomba maombi haya, yani kutengua mahali wanapoabudia miungu yao, kuharibu hiyo madhabahu, kuvunja hiyo madhabahu, ili kwamba kuwe na ruhusa kwako ya kufanya chochote unachofanya kipate kustawi, kipate kufanikiwa, kipate kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 1 mpaka wa 3. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 1 mpaka wa 3 inasema, hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki. Unasikia, wanaambiwa wana wa Israeli watakapotoka katika nchi ile ya Misri, watakapofika katika nchi ile ya Kanaani, wanaambiwa kitu cha kufanya. Wakifika kule kwenye hiyo nchi ya Kanaani, wanaambiwa, kwa sababu katika hilo nchi ambayo wamepewa kuimiliki, wameambiwa kwamba wakifika wanapaswa wavunje mahali wanapoabudia miungu yao wenyeji. Wavunje, wapaharibu, wapateketeze, wapaharibu kabisa, pasiwepo mahali wanapoabudia miungu yao hao wenyeji. Lakini anaendelea kusema Mungu aliye hai. Nitarudia mstari wa 2. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiabudia miungu yao mataifa mtakayomiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao na maashera yao, viteketezeni kwa moto na sanamu za kuchonga za miungu yao, zikateni na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Wanaambiwa wafutilie mbali na jina la hiyo madhabahu, la hiko kilinge, la hilo eneo mahali wanapoabudia miungu yao. Wapaharibu, wapavunje, wapateketeze kwa moto. Pasiwepo tena hiyo madhabahu, pasiwepo tena hicho kilinge, pasiwepo tena mahali hapo. Waweze kuendelea hao wenyeji kuabudia na kufanyia vikao na kupanga kitu gani kinapaswa kufanya. Unasikia, hawa ni wana wa Mungu. Wana wa Israeli ni wana wa Mungu kwa njia ya kuteuliwa. Wana wa Israeli ni taifa teule. Sisi leo ni wana wa Mungu. Kristo amekuja kwa nyakati hizi. Sisi ni wana wa Mungu kwa njia ya imani, sawasawa na neno la Mungu wa Galatia sura ya 3 mstari ule wa 26 inasema, nanyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Sisi ni wana wa Mungu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo ya Yesu. Maana yake tumemwamini Yesu, kwa hiyo tumefanyika kuwa wana wa Mungu. Kama ni wana wa Mungu, nisikilize, haya yalikuwa kivuli kwa wana wa Israeli waliokuwa wanafanya, lakini leo sisi tunayafanya kiroho zaidi. Kiroho zaidi kwa namna gani? Paulo anasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Manake leo tunapoenda mahali kuishi, halafu tukapange mipango yetu pale, tukawekeze pale, tukaanzishe miradi pale, tukaanzishe makampuni pale, tukaanzishe huduma pale, biashara, tukaendeleze kazi tulizoajiriwa. Yamkini umeajiriwa
Usifike mahali pale na kubweteka. Unatakiwa utumie neno la Mungu kuomba katika ulimwengu wa roho. Maana yake unatakiwa uharibu mahali wanapokusanyika wachawi katika hilo eneo, ili hiyo madhabahu ama iko kilinge kisiwe kinaruhusu nguvu za kukuataki wewe. Haleluya. Maana yake utakapoingia katika maombi kupaharibu katika ulimwengu wa roho, mahali ambapo umehamia kuishi, mahali ambapo unaishi na umeshaharibiwa vitu vyako, nataka nikwambie mambo yako yataanza kwenda tena vyema. Huduma yako itaanza kwenda tena vyema. Biashara yako itainuka tena. Kazi yako utaona tena inainuka. Ulikuwa umefukuzwa na walikuwa hawataki kukuajiri, unapeleka application zako kila mahali, hakuna. Unafanya interview, hakuna. Nataka nikwambie kuna nguvu iliyo kukamata wewe ya hilo eneo. Kwa hiyo unatakiwa kupiga mahali wanapoabudia miungu yao. Unatakiwa kubabomosha madhabahu zao. Unatakiwa kuvunja kabisa mahali pa milima, juu ya vilima, chini ya miti mirefu yenye majani mabichi. Haleluya. Maana ukumbuke wachawi ufanyia vikao vyao chini ya miti, kwenye milima, juu ya vilima, mitoni. Kwa maanake mambo haya yanayosemwa hapa na kuambia yako kihalisia katika ulimwengu wa roho. Maana ukiingia katika maombi utaelewa ninachokuambia. Mungu atakufunulia juu ya hilo eneo. Kwa unapapiga, unapaharibu, unapavunja. Kwa unatumia neno la Mungu aliye hai. Unatumia hii Kumbukumbu la Torati sura ya 12 na ule mstari wa 1 mpaka wa 3. Lakini Yeremia sura ya 1 na mstari wa 10. Neno la Mungu inasema nini? Neno la Mungu inasema katika Yeremia sura ya 1 mstari wa 10, inasema angalia hivi leo nimekuweka juu ya mataifa, ili kuvunja, kubomoa, kuharibu na kuangamiza. Haleluya. Ili kujenga na kupanda. Kwa wewe Mungu amekuweka juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza. Neno hilo alimuhusu tu mtumishi Yeremia. Neno hilo linakuhusu pia wewe mwana wa Mungu. Maana utakaposimama, kwa maana wewe ni lungu lake Bwana. Amesema katika Yeremia pia sura ya 51 mstari wa 20 mpaka 23. Anasema wewe ulungu langu na silaha zangu za vita. Anasema kwa wewe nitavunja mataifa, kwa wewe nitaharibu ufalme. Haleluya. Maana yake wewe, kupitia wewe una uwezo wa kuharibu ufalme kupitia maombi. Utakaposimama kuomba, kubomosha mahali wanapoabudia miungu yao, kuvunja mahali wanapoabudia miungu yao, na kuambia kabisa utaona kuna mpenyo unaanza kuinuka mahali hapo ambapo Bwana amekupa kumiliki na kupatawala. Utaona kuna mpenyo unatokea kwenye kazi, unatokea kwenye biashara. Upandishwi kazi mahali hapo ulipoachiliwa. Nataka niwaambie, utakapoanza kuomba, ile nguvu itaharibiwa kwenye ulimwengu wa roho. Ukumbuke kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Maana unapoingia kwenye maombi, ukianza kuomba na kutumia neno la Mungu aliye hai, na kuambia kabisa neno la Mungu li hai. Neno la Mungu tena lina nguvu. Neno la Mungu ni upanga unaokata kuwili. Neno la Mungu ni jepesi kutambua mawazo ya mabaya. Haleluya. Neno la Mungu linachoma kama moto. Kwa hiyo maana yake utakapokuwa unalitumia neno na kuomba na kupaharibu mahali ambapo wanabudia miungu yao wenyeji, eneo ulilohamia, eneo hata unaloishi wewe, yamkini eneo unaloishi wewe ulilozaliwa, yamkini hapo ndo Mungu amepanga wewe upate kufanikiwa, upate kuishi, lakini haufanikiwi. Kile unachofanya kinakufa, kile unalolianzisha linakufa, kile ukianzisha hiki hakiendi. Nataka nikwambie, shughulika kwenye maombi. Simama imara, pambana, alafu uone kama utaendelea kubaki vile. Haleluya. Omba maombi ya vita. Bomosha, haribu. Ikiwa uwezi kuomba, watafute watumishi wa Mungu. Nenda kanisa, watafute watumishi wa Mungu, waita hata kikundi cha maombi, watakuombea. Utaona mambo yanaanza kubadilika, utaona vitu vinaanza kubadilika, utaona mambo yanaanza kutembea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki kupitia ujumbe. Simama imara, halafu fanyia kazi mahali ulipopewa na Bwana, upamiliki, ustawi, ufanikiwe mahali hapo. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, kuna vizuizi. Nina vizuizi mojawapo cha pili ni hicho, madhabahu ya wenyeji. Yaani mahali wanapoabudia miungu yao, mahali wanapofanyia vilinge vyao. Kwa utakapopomosha, utakapopaharibu, kwako wewe hicho kilinge, hiyo madhabahu haitainuka kukupiga, haitainuka kuzuilia mambo yako. Nataka nikwambie ukweli, mimi nimeona katika maisha yangu. Nimeona katika maisha yangu ya kiroho, nimeona katika maisha yangu ya utumishi, katika huduma yangu. Nimeenda mahali mbalimbali, nimekutana na mambo mengi sana. Lakini nataka nikwambie, niliposimama kutumia hili neno, kuna mabadiliko leo nayaona. Kuna vitu Bwana leo anafanya, anatenda vitu vikubwa.
naona kile napoenda kuanzisha jambo linaenda linatembea. Pamoja na kwamba upinzani unainuka, lakini inashinda zaidi ya kushinda. Na wewe utashinda zaidi ya kushinda utakapofanyia kazi haya tunayojifunza. Mungu akubariki. Ikiwa uwezi kuomba, tafuta mtumishi, pigie simu. Kama ni mimi mwenyewe unaona kwamba mimi mwenyewe tuweze ukaomba kwa pamoja ukapata kusadikika, piga simu 0744558862 0744558862. Mungu akubariki sana. Baba, asante na kushukuru kwa ajili ya mwanao huyu ambaye amepata kusikiliza ujumbe huu kutoka mwanzo mpaka mwisho. Ninaomba Mungu wa mbinguni ukawe pamoja naye. Ninaomba ukamsaidie katika vizuizi vile anavyokutana navyo. Ninaomba Bwana Yesu ukampe nguvu, maana yeye huyu ni silaha zako za vita. Maana mwanao huyu Bwana ni lungu lako Bwana. Mwanao huyu umemweka juu ya nchi, umemweka ili aweze kuharibu, aweze kuangamiza, aweze kubomosha hila za giza, aweze kuvunja kama neno lako. Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 10 umesema, angalia hivi leo nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza. Naomba Baba, mwanao anaposimama kuomba, Baba ukampe nguvu, Baba ukahusike katika maombi haya, ukajizirishe Bwana katika huduma yake, katika kazi zake, katika biashara, katika miradi, katika mipango aliyo nayo, ikapate kufanikiwa sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, mtie nguvu Bwana. Alikuwa amekata tamaa, muinue tena Bwana, msaidie kuinuka, fanya sawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana mwokozi wa maisha yetu, amen. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema, amen.